Thank you. Ngaragwo ngiuria ngomuruta kuo eh ndio hiyo tusubiri ni mambo kwa kuo watona nabora ndio ndio tena kwa kuo tuhana itumbi kwa kuo itumbi na watu wana kuo tumenyele huo ndio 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 kwa kuo oke ndio ndio kuo wow thank you ndio kwa mara hiyo kama ni dakika ije ndio ndio kwa kuo thank you ndio ndio thank you hope ni kwa leo both from me ndio kwa hiyo ni subscribe na usiana kwa hiyo yes na kendo winyo akigira kwa kuo ngira mambo msio makro mesa ndio ndio kule eh Diona mumbete kumba. Diona. Eh, kwa hiyo wewe una huko. Kwa sababu una huko na kwenye kwa huko. Eh. Kwa sababu una huko. Thank you. Thank you Murray. Ni nje to the video baby. Marito makwa ni mahudu muno se video bedi no no arorania o bedi na bedi na bedi o bedi bere bere o ni na bari bai po ni o ni tabas mo iso ni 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 ngwa kari o ni bedi stop Wonderful nakuri kwa mubete kuba ale na kwari odumwe ni ere ditabo wadinga wewe tabo wadinga dono wabaria ndabe niye niye kuagira mutumia hi ni akinya amerika ndakamunegera akaiwa ndike na isiali akaiwa ndwe i ndo mama mate kwa kaiwa edeni niwe wari itu itu hadi ya kiye itu ndake ndehe atuwa ndo wewe tabo niye ditabo wadinga express kogete tameta boine ni wabaria ndo Kita wakaruka digital, keruka digital, keruka digital. Kalau Facebook kure, kita tidak berpengaruh. Kita tidak mencatat. Facebook itu mikro, mikro nanti. Dia wadi Facebook kure. Dia wadi Wadenga Express. Wadenga Express. Iya nabi. Keruka digital, keruka digital. Mau apa yang harus kita lakukan soal apa yang ini kita. Makanya wadah itu semua kita kopi yang mana. Punya lagi masa ni. Masa. Punya lagi Wadenga. Wadenga. Dia wadah. Okay, mari kami kemarin turut tangan ni, turut tangan kami lah. Comment di, okay, kami nak jumpa orang pertama MC, no Twitter, kami perlu orang pertama advertisement, no Twitter, how come? Masih rahsia. Nenek mana kaki ni baru kau ni mohon. Baru kau mohon, tapi jangan di kau ni no Twitter. Kau ni lah. Kau di kau ni lagi dari. Tak kau ni lah. Kita tu kini dah kau siap Twitter, dah betul dia tu lah hari. Kita tu Twitter itu aja. Thank you, thank you. Thank
liquidnya nama liquidnya manjir atau menuju ke kuliah, oh menuju ke kuliah, bukan sama liquidnya manjir menuju ke kuliah. Juga kuliah. Ah mudiah kuliah. Nanti kita kan harus jauh kuit deh, sampai tiga puluh hari. Thank you.